Naam, shukran sana Diana Cheruto kwa habari hizo kwa utendeti. Ni wakati mwingine ni kupeleke moja kwa moja hadi viwanjani. Mimi ni Mary Wanja. Klabu ya Manchester City imefuzu robo finali ya mashindano ya FA baada ya kuirindima Huddersfield Town mabao matano bila jibu. Mshambulizi Sergio Aguero alitia mabao mawili huku Sen Zabaleta na Iniako akiwakiongeza mengine na kuiongoza City katika awamu nyingine ya mashindano hayo. City sasa itamenyana na Middlesbrough kwenye robo finali tarehe 11 mwezi huu. Manchester City scholar, academy product. That's not cut out by Dennis Sterling. And there it is, Leroy Sané. It was coming. That is the first time Sterling's got one-on-one in a dangerous area against the fullback, and he makes it count. And straight ball by Zabaleta, and what's the referee going to make of that with Otamendi ending up on the ground? And he's given the penalty. But here we are in the 35th minute to put City in front for the first time this evening. He's spot on tonight with his 21st goal of the season. And Aguero. And Aguero. Coleman really in the firing line. And Zabaleta made by Aguero. 3-1. Manchester City have given the most emphatic response to sight. Maybe widening the margin here. They do. Beautifully done by Aguero. He can see the run of Aguero. He attaches, it takes the space at the near post, and that is Aguero at his best. Wonderful movement, explosive pace, great finish. At this fifth round replay, Fernandinho, Zabaleta is already on the scoreline tonight. Jesus Navas, who never scores. Na kule Uhispania ni kuwa mabingwa watetezi wa La Liga, Barcelona walipaa juu ya jedwali baada ya kuilaza Sporting Gijon mabao 6-1 hapo jana usiku gani Camp Nou. Lionel Messi na Luis Suarez waliipa Barca uongozi wa mabao 3-1 kipindi cha kwanza, huku Castro akifungia Gijon. Nguvu mpya Paco Alcacer, Neymar na Rakitic waliongezea mabao ya kuhakikishia Barca ushindi mnono. Real Madrid kwa upande wao walitoka nyuma ya kulazimisha sare ya mabao 3 dhidi ya wageni wao Las Palmas. Isco alifungia ukurasa huo dakika ya 8 kabla ya tano kuwasawazisha dakika 2 baadaye. Vieira na Boateng waliipa Las Palmas uongozi mnono, lakini mabao mawili katika dakika za mwisho za Cristiano Ronaldo zikilagikishia Real Madrid pointi moja. He does, and he beats the keeper for the opening goal. A sprint foot. The Real Madrid lead doesn't even last more than a minute as Tata ties it up in Madrid. What's going on with Real Madrid, Phil? This is happening game one. Is that a second? We'll find out if Vieira got one. Here, the little whack that's on the heels. That's a yellow. And then the push, if he's going to push him. That's the yellow. But see if he says something here. No, there. There. So here's the yellow. Yep. It's Ronaldo. And he buries it in the upper corner. Quickly. James in front. Ronaldo! Mkufunzi wa klabu ya Barcelona, Luis Enrique, ametangaza rasmi atang'atuka kutoka wadhifa huo mwishoni mwa msimu huu ili kuchukua pumziko fupi. Enrique alitangaza uamuzi huo hapo jana usiku baada ya klabu ya Barcelona kuilaza Sporting mabao 6-1 na kupaa juu ya jedwali ya ligi hiyo ya Uhispania. Enrique, mwenye umri wa miaka 56, alichukua uongozi wa timu hiyo mwaka wa 2015 na kushinda jumla ya mataji 8 na timu hiyo. Pia amewahi kuifunza timu ya pili ya klabu hiyo hapo awali. That I will not be the coach of FC Barcelona next season. It's a very difficult decision for me and fair to myself. During the preseason, I had a meeting with Albert Soleil and with Robert Fernandez, in which I told them that it was possible that I wouldn't renew my contract. They said there was no rush,
to make that decision and that they would wait until the moment I decided and was clear, and that moment has arrived. I am announcing it now. My motive is clear. It's about how I live with this profession, with a never-ending quest for solutions, a never-ending quest to improve my team. That means that I have very little time to rest, very few hours to disconnect, and I think it will be good for me at the end of the season, because I will need to rest, and that's the principle. PSG walimenyana katika mchuano wa kivumbi na kucheza 2-0 dhidi ya Nantes katika Coupe de France ili kuendelea kwenye robo finali. Wageni hao ambao wanawania mashindano ya tatu mfululizo walinyimwa nafasi na mlinda lango aliyejihami kweli kweli. Bao hilo kutoka Javier Pastore liliandikishia PSG uongozi na mwenzake Edison Cavani kuisukumia timu yake msumari wa mwisho kupelekea ushindi wa timu hiyo. Kwa sasa PSG wamechuana mechi 15 mfululizo bila kuchapwa. Francia sirviendo desde el costado a balón parado, como no la pizarra de Unai Emery, Christopher Nkunku al segundo palo para que... Na katika olimpiki, kamati ya olimpiki duniani imetoa onyo kwa klabu itakayoandaa michezo ya gofu ya olimpiki wa mwaka wa 2020 jijini Tokyo kuwa ni lazima ibadilishe sheria yake kuhusu dada ili yanema ya shindano hayo. Kulingana na gavana wa mji wa Tokyo, Yuriko Koike, wanawake walipaswa kuzuiwa kucheza siku ya Jumapili, jambo ambalo limekatabisha kamati ya olimpiki duniani. Naibu rais wa kamati hiyo John Coates, hata hivyo, ameelezea matumaini kuwa wataafikiana kuhusu swala hilo kabla ya mwezi wa Juni mwaka huu. It's heading in the right direction for them to have a non-discriminatory membership procedure by law in their club, and it would appear that we should be able to have this resolved by the end of June. But as I say, it's you know, got to be very careful here, because it is we're going there by their grace. They made it very clear, though, that Agenda 2020 gave them the possibility to bid. And the project they presented was a very intelligent one. It had all the features anticipated by Agenda 2020. Finding solutions in a smaller city, in a smaller country, to use the existing venues, including outside of Budapest. Na katika mchezo wa tenisi unaoendelea Acapulco mjini Mexico, Novak Djokovic wamemenyana na Juan Martin hii leo katika seti tatu ili kuendeleza kwenye robo finali ya Mexican. Hata hivyo, ilibidi Novak kutoka nyuma ili kumcharaza Del Potro aliyetoka kwa pointi 6 na Novak 4 katika seti ya kwanza. Walimenyana tena katika seti ya pili na kushikilia pointi sawia na seti ya kwanza. Potro alishikilia uongozi hadi kumenyana katika seti ya tatu na kuendeleza mechi kwa pointi 6-4, 6-4 seti ya pili na 4-6 mtawalia. Na kwenye mchezo wa dondi, Tony Bill atakuwa kimenyana na kigogo wa zamani wa WBA David Haye siku ya Jumamosi. Wapiganaji hawa walifanya mazoezi mbele ya umma hapo jana katika O2 Arena mjini London, na bako mchezo huo utangwananga.
Mpango wa mechi hii umekuwa na utata kufuatia karakara juu ya hatua kati ya wachezaji ndondi hawa mbele ya waandishi wa habari. Haya yalifuatiwa na utata mwingine Liverpool mwanzo wa wiki hii wakati mashabiki wa Tony Blue walipokemea kuwa kigogo huyo David Haye ana ubaguzi wa rangi. David Haye amekuwa kwenye mapigano hayo tangu mwaka wa 2007 ilhali Tony Blue anarejea baada ya kustaafu michezo mwaka wa 2012. Asante kwa kuungana nasi kwenye taarifa hizo. Endelea kutegea KTS na kutakia jioni njema. Jina ni Meri Wanja. Alamsiki.